Kwa hiyo tuangalie some general steps. Hapa tunaangalia general steps za kufuata wakati unatumia digital multimeter. Steps ziko 6. Ukizizingatia hizo steps vizuri, basi utakuwa umeweza kuitumia nini? Digital multimeter. Kwa hiyo tutaangalia steps moja baada step nyingine. Tutaanza na step namba 1. Step namba 1 ni unawasha. Digital multimeter. Steps namba 1, unawasha digital multimeter. Digital multimeter yetu ndio hii hapa. Sasa unawashaje? Kwa hiyo unawasha kwa kupress power button kwenye digital multimeter. Kama jinsi nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna baadhi ya digital multimeter ili uweze kuiwasha inakuwa na button. Kwa hiyo unaipress ile button, digital multimeter yako inafanyaje? Inawaka. Lakini kuna zingine unaziwasha kwa kutumia selection knob ambayo ndio hii hapa. Na ukiangalia hapa hii tunaiwasha kutumia selection knob. Kwa step ya kwanza tunataka tuwashe. Kwa hiyo tutakachokifanya tuna turn selection knob. Ushanipa paka hapo. From off position. Kwa hapa imetoka kwenye off. Unaipeleka unaitoa kwenye off position na kupeleka sehemu unayotaka. Umeona? Hiyo ndio step ya kwanza. Kwa step ya kwanza ni unawasha digital multimeter. Step ya pili unachagua quantity unayotaka kuipima. Kwa hiyo step ya pili unachagua quantity unayotaka kuipima. Kwa hiyo sasa tayari tumeshaiwasha. Digital multimeter yetu iko on. Kwa sasa tunachokifanya tunachagua sasa quantity tunayotaka kuipima. Umeona? Na tunachaguaje sasa? Kwa hiyo utakachokifanya ni kutani hiyo selection knob kwenda kwenye quantity unayoitaka kuipima. Kwa hapa tayari tushaiwasha. Kwa hiyo tunachokifanya sasa basi labda sisi tunataka tupime nini? DC voltage. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa ipo kwenye AC voltage. Hii hapa ni nini? Ndio DC voltage. Na huko ukija kuangalia hapa ipo kwenye nini? Kwenye AC voltage. Kwa hiyo sisi tunataka tupime DC voltage. Kwa hiyo utachagua quantity unayoitaka na quantity nishakueleza pale. Sisi tunataka tupime nini? Voltage. Kwa hiyo utachagua kwa kutani hiyo selection knob kwenda kwenye quantity unayoitaka. Sisi ni nini? Ni DC voltage. Hiyo hapo. Ukiangalia hapa imebadilika imekuwa ni DC voltage. Umeona mpaka hapo? Baada ya kuchagua sasa, hapo tatu tushachagua sasa quantity tunayoitaka. Step ya 3 una plug au una insert hizo test leads kwenye input jack. Kwa step ya 3 una plug au una insert hizo test lead kwenye input jack kwa kulingana na kazi zake pia na rating zake.
Kwa mfano sasa sisi tushasema kwamba sisi tunapima zetu nini? Tunapima zetu DC voltage. Mshaona paka hapo? Kama tunapima DC voltage kwa kuzingatia sasa polarity, sasa tushaambiwa tuna plug leads zetu ndio hizo hapa. Ametuambia tuna plug test leads kwenye input jack. Kwa hiyo hii hapa ni ndo black ni kulingana na polarity, hii inaenda kwenye common. Kwa hiyo tuna plug hapa kwenye common, alafu hii hapa ni leads probes. Hii tuna plug sababu sisi tunataka kupima voltage. Kwa hiyo tuna plug kwenye option ya voltage kwenye input jack ambao wamelabel voltage. Kwa hiyo ukiangalia hapo voltage yetu iko hapo, kuja tunafanya tuna insert hapo. Hapo tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo ya tatu hiyo tayari ni kuinsert au kuplug test leads kwenye input jack. Ya nne, baada ya hapo una connect hizo test leads kwenye circuit au component unayotaka kuipima. Ndio. Ya nne hapo una connect test leads kwenye circuit au components unayotaka nini kuipima. Na hapo unatakiwa uhakikishe unazingatia kama kawaida vile vile. Uzingatie nini? Polarity. Umeona? Tayari tushasema kwamba LED probes ni kwa ajili ya positive terminal source, black probes ni kwa ajili ya negative terminal source au load. Kwa hiyo labda sisi tunataka tupime zetu nini? DC voltage ya kwenye battery. Ndio kama hiyo. DC voltage kwenye battery letu hilo. Umeona paka hapo. Kwa hiyo basi, kwa hiyo utakachokifanya hii hapa. Ukiangalia hapa ni positive for LED, ndio hii hapa. Negative for black hapa. Umeona paka hapo. Basi, kwa hiyo ukisha connect kama hapo, ukisha connect hapo na make sure umeconnect. Ukisha connect hapo, hatua ya 5 ni kusoma sasa value ambazo utakazokuwa umepata baada ya kufanya connection sasa ya component au circuit tunayopima pamoja na nini, pamoja na circuit. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hapo unapata 3 point ngapi? 3.8. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hapo nimepata 3.8. Kwa hiyo nimebonyeza pale hold ili niweze kufanya kurekodi kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo ndio hatua ya ngapi? Hatua ya 4. Una connect test leads kwenye circuit au component unayoipima. Baada ya hapo ndio hiyo hatua ya 5. Hatua ya 5 nasoma na kurekodi. Kwa ajili ya nini? Ya kumbukumbu. Tatu tushasoma ni hiyo hapo 3.86. Mshaona? Kwa hiyo tunairekodi nini? DC voltage.
kwa ajili ya nini? Ya kumbukumbu. Basi baada ya kusoma hapo, ukishasoma hapo lakini pia kwenye screen, kama screen yako, kama screen itaonesha overload au moja. Kama screen utakapokuwa umepima measurement yako, alafu kwenye kusoma pale kwenye screen ikawa inaonyesha neno hili overload au moja, hiyo ina maana kwamba input signal haiendani na range ulioiweka. Kwa hiyo inachokutaka wewe sasa, inakutaka kwamba uweze kuweka range kubwa au uweke range tofauti na range iliyopo. Umeona? Kwa hiyo kama hivi kwenye screen yako hapa, kwa kuna kipindi unakuta kwenye screen inakuwa inaonyesha nini? Inakuwa inaonyesha maneno overload au moja hapa kwenye screen, badala hizo ya hizi namba. Kwa hiyo ukiona overload au moja, maana yake inakuonyesha kwamba range uliyoiweka, umeshanipata, ni ndogo. Kwa hiyo weka range kubwa. Umeshaona? Au weka range tofauti na hiyo uliyoiweka ya mwanzo. Umeelewa paka hapo? Maana yake kwamba input signal uliyokuwa unaipima, umeshaona, range yake ni tofauti na range uliyoweka. Umeona? Lakini pia vile vile tena, kama screen hiyo hiyo tena itakuonesha error hapo, itakuonesha error, mfano negative itakuonesha negative sign. Kama screen yako itaonesha error, mfano negative sign, umeshaona, hiyo ina maana kwamba kuna tatizo. Umeona? Hiyo ina maana kwamba kuna tatizo au kuna reversed polarity kwenye nini? Kwenye kupima. Maana yake labda kipindi ulipokuwa unapima circuit yako au component, kwa polarity zako zilikuwa ziko inverse. Kwa mfano kama hii hapa, kama jinsi nilivyokuwa nakwambia cha kuzingatia. Kwa mfano kama hii hapa, hii hapa ni LED. Unakuja kuweka kwenye nini? Kwenye hii LED unakuja kuweka kwenye negative. Alafu black ambayo ni for negative, unakuja kuweka kwenye positive kama hivi. Umeona? Kama hivi. Umeona? Hivyo. Uje weke hapo kwamba kwenye negative unaweka positive. Kwenye positive unakuja kuweka kwenye nini? Kwenye negative. Unaona mpaka hapo. Kwa obvious kule kuna error itatokea ya negative sign. Itakuonyesha kwamba mfaji umekosea. Itakuonyesha kama mfaji umekosea. Mbona paka hapo? Kwa hiyo unaona hii hapa, hii probes ya LED nimekuja kuweka kwenye negative. Probes ya black nimekuja kuweka kwenye positive. Kwa hiyo hapa kuna reverse polarity pale unapokuwa unapima. Kwa hiyo ukija kusoma hapa kwenye screen hapa, ukija kuangalia hold hapa. Maana yake ukisoma kwenye screen, unaiona hii? Unaiona? DC lakini negative sign. Na huko chini tena unaona hapo. Kuna nini? Kuna negative. Unaona? Kwa hiyo ni error. Kwa hiyo kwenye screen yako kama utaona error mfano wa negative sign, maana yake hapo kuna shida au kuna reverse polarity kipindi unafanyaje? Unapima. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo hatua ya 5 unakwenda kwenye hatua ya 6. Hatua ya 6 hii una disconnect. Umeona? Una disconnect test leads.